Sasa sema. Sikiza. Hey. Unajua stories zingine zinakuanga na deep meaning. Kama gani? Lakini sasa huwezi elewa. Aje. Unaona? Hey. Kama sasa Peter. Peter. No, so ya Peter kwa Biblia. Hey. Peter aliambiwa na Yesu. Hey. Atamkana mara tatu. Aje. Lakini hakuamini hiyo story. Sasa hey. Wa Peter usiku ilipita. Usiku kupita, pita akakana Yesu mara ngapi? Tatu. Mara tatu. Yeah. Unajua alikuwa ashapita mtihani? Hiyo ilikuwa kama mtihani. Kumkana. Akaipita. Ilikuwa kwa neki hiyo kitu. Sasa, achana na hiyo. Unaona hiyo njoko yenye iliika hiyo wakati? Unajua watu ujiuliza, hii njoko ilikuwa ya nani? Ilikuwa ya nani? Ndio watu wajue njoko yenye iliika ilikuwa ya nani? Wewe ndani ilikuwa ya nani? Niambie. Ile kwa biashara yangu ya kitambo. Wewe. Ndio nilianza hizi biashara leo, unaona? Ndio ile kwa ndio biashara ya kuku. Sijaanza leo. Ngajua mse atasema, wewe utasema ni kuku. Ni kuku danganya na kudanganya. Lakini hauwezi elewa. Hauwezi elewa. Vitu zinahitaji deep meaning. Hauwezi elewa mtu wangu. Sasa ile njogo Mwenye sasa iliweka mara unajua ilikuwa iweka mara ngapi? Tatu. Njoka ilikuwa iweka mara 4. Tatu. Sasa venye tuliona inaenda kuweka mara 4 tukaivinya mdomo. Tukaishika hivi. Ndio tulikuwa tumekaa hapo tunaota nini? Unadhani tulikuwa tunaota nini? Moto. Jua. Lakini ilikuwa usiku. Sasa ndio mwenye alikuwa anaandika Biblia. Alikuwa ashaanza kuandika. Tukaona hawezi change. Ndio akuwa na raba. Sasa ange raba. Aje sasa. Sasa, tukashika hiyo njogo, ikachinjwa. Ndio hiyo njogo ndio tulikula la supper. Na ilikuwa tamu. Ilikuwa tamu mbaya sana. Lakini Buda, mimi, kwa Bible, si ndio? Hata wewe, tuliona jogo iliwika mara ngapi? Tatu. Tatu. Sasa mse anasema tulikuwa iwike ya 4. Aje. Ndio maana nakwambia kila story iko na deep meaning. Kweli. Ndio ya mara 4. Ndio maana haikuandikwa kwa Biblia. So hauwezi elewa. Haizi. Hauwezi elewa mtu wangu. Naona? Kana flow. Kana flow Buda lakini. Sasa. Achana na hiyo. Unaona ndege? Ndege. Ndege moja. Aeroplane. Ndege kisha toka kwa airport. Inakuanga isha toka Kenya. Aje sasa. Ndio maana hata inakuanga expensive sana. Tuenda na ndege. Hiyo ni kweli. Ndio sasa. Ndege kisha enda njuri. Unaona ukiona ndege hapa? Hapa. Haiko hapa. Iko? Hiyo redio iko America. Hiyo ni kweli. Ndio sasa ndege ikiwa njuri. Naona kainchi kakiwa kandogo hivi. Kandogo hivi. Kwa ka Kenya? Nikuulize. Kwa kandogo hivi. Kwa panda ndege ndio unasema uliona kadogo. Ni kadogo. Kwa kandogo sana. Sasa usiwaiona ndege ikiwa hapa, dhani eti inaweza kuangukia. Sasa unaona ndege ikiwa hapa, ikiamua kuanguka. Itaanguka huko India. Aje. Ndege ikiwa njoo. Haiko karibu na Kenya. Haiko. Ndio sasa unaona ndege ikiwa juu. Inaendaga straight. Inaendaga plane tu hivi, plane. Ndio maana inaitwa plane. Very wise. Inaitwa plane. Very wise. Najua mimi na watu magadhi tulikuwa tunakaa class moja. Wewe. Tulikuwa tunakaa class moja tukisoma hizo mahesabu. Niambia huyu jamaa. Ndio sasa nikikwambia hautaelewa. Unaona? Kala flow. Kala flow lakini Buda is story. Achana nayo. Achana nayo. Sasa nakumbuka Abraham. Abraham wa Biblia. Yule mmoja wa Biblia. Abraham sasa. Alikuwa na biashara moja kali sana. Tena. Ndio Mungu alimbariki. Abraham alikuwa na mashamba mengi sana. Mashamba mengi wala mbelae. Mimi ni descendant wa Abraham, unaona? Unaona? Ni kweli. Na wewe ni mkubwa. Nilisema na mtu angalia. Na sasa Abraham alikuwa anafanya biashara. Nini kifanya kuku? Alikuwa anauza mashamba. Aje. Na huko aienda Sara. Unaona? Unajua bibi Abraham alikuwa nani? Bibi Abraham Sara. Na maana huko aienda Sara kwa biashara yake. Akili mtu wangu. Akili. Hauwezi elewa. Hauwezi.
Hawezi. Hawezi elewa hiyo story venye ilikuwa. Lakini likuwa. Buddha. Atana nayo. Sasa, atana na hiyo. Na kumbuka Moses. Moses. Na Moses moja wa Biblia. Hiyo ndo mtu wa kwanza. Mwenye alikuwa na simu. Aje. Aje hiyo wakati. Ndio alikuwa na tablet. Hiyo kitu nisikiria Korea. Alikuwa na tablet. Sasa hiyo tablet siku moja akaangusha ikapasuka screen. Budo mwaenda Korea. Kusikia Korea hiyo kitu. Ndio maana hii story imekorea ukweli. Yeah, imekorea hiyo story. Sasa? Venye Moses aliangusha tablet screen ikapasuka. Akaenda kwa fundi. Akaonyesha fundi screen akamuuliza uko na hii. Fundi akamwambia sinai. Sema sinai. Sinai. Lakini Buda nikuulize. Akili. Kitambo. Kulikuwa na simu na fundi. Achana nayo. Unajua? Lazima ukue kini ndio upate moral lesson kana flow. Kana flow lakini Buda. Flow. Hapa kwa moral lesson basi. Moral lesson hapa ni gani? Lazima ukue kini ndio upate moral lesson. Na kila story ina kuanga na deep meaning. Sasa kila story inahitaji knowledge ndio uelewe. Kata wewe enda utafute knowledge. Niende. Enda. Ya utafute knowledge. Yaani hakuna venye nitakuwa na kuelezea kila kitu.